Kama ni mpiga picha au ni mtu ambaye unalenga kuja kuwa na kamera yako binafsi, kuna hivi vitu vitatu ambavyo unatakiwa kuvizingatia ili usije kujilaumu baada ya kununua kamera yako, kwa sababu watu wengi wamekuwa kinunua kamera lakini baadaye wanakuja kugundua kamera ambayo amenunua sio kwa ajili ya, yani haimfai kwenye kazi zake au haimfai katika matumizi. Na hapa kuna vitu vitatu vya kuzingatia ambavyo hivi ukizingatia utapata kamera nzuri ambayo haitakuletea changamoto yoyote. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kuzingatia unapotaka kununua kamera yako ya kwanza, zingatia malengo. Una malengo gani na hiyo kamera yako? Inategemea unataka kupiga picha au unataka kushoot video. Kwa sababu kuna kamera ambazo kwa mfano unataka kushoot video, unaweza kuwa unashoot video lakini haina quality nzuri, lakini pia kuna kamera ambazo zenyewe zinapiga picha tu hazishoot video. Kwa hiyo cha kwanza lazima ujue lengo lako ni lipi. Unataka kamera kwa ajili gani? Kwa sababu unaweza kununua kamera ikaja na kuletea changamoto nyingine, unakuta haziwezi kufanya kazi muda mrefu, yani haziwezi kushoot kwenye matukio. Kwa mfano unashoot harusi, unafanya nini, inakuwa haiwezi kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo itakuia ugumu wewe kuweza kuitumia, kwa sababu itakuwa inakupa matokeo tofauti. Unaweza kana unashoot kwenye labda upo kwenye harusi unashoot, dafa yenyewe inazima bila sababu ya msingi. Kwa elewa lengo lako, ili unapoenda kwa mtu ambaye anauza kamera, ili rahisi kukuchagulia kamera ambayo itakuwa ni sawa na malengo yako. Kwa hiyo ni kitu cha kwanza cha kuzingatia. Lakini kitu cha pili ambacho unatakiwa ukizingatia unapotaka kununua kamera yako ni aina ya kamera, kwa sababu kuna aina nyingi za kamera. Kwa mfano kuna kamera ambazo ni mirrorless camera, lakini kuna kamera ambazo ni DSLR camera. Sasa hapa kama umekishaamua labda una shoot wewe ni mtu wa video, unashauriwa sana kutumia kamera ambazo ni mirrorless. Lakini kama ni mtu wa picha, unashauriwa sana kutumia kamera ambazo ni DSLR. Sio kwamba ukiwa na mirrorless hauwezi kupiga picha, au sio kwamba ukiwa na DSLR hauwezi kushoot video. Hapana. Lakini ukiwa na mirrorless, kwa mfano kama hii hapa ambayo ni kampuni ya Sony, labda nikichukulia hapa. Hizi kamera zina sensor nzuri ambayo ni sensor yake kwanza kabisa inaweza kustahimili low light, lakini pia ina uwezo wa kufocus kwa haraka, ni na autofocus chap kuliko kamera za DSLR, yani nikizungumzia Canon. Japo na Canon pia au na Nikon pia wana mirrorless, lakini unashauriwa kutumia kamera ambayo ina sensor ya mirrorless kama ni mtu wa video, lakini DSLR kama ni mtu wa picha. Na kitu cha mwisho ambacho tunataka kukizingatia ukiwa unataka kununua kamera yako ni budget. Angalia mfuko wako unasemaje, kwa sababu usinganganie kununua kamera ambayo ni ya milioni 5 wakati kamera za milioni 1 zipo, kwa sababu kamera sio kitu pekee ambacho kitakufanya upate kazi nzuri. Unaweza kuwa na kamera nzuri lakini ukapata kazi ambayo ni ya kawaida. Kuna vitu ambavyo vina support ile kamera yako kuweza kufanya kazi nzuri. Kwa hiyo kama una budget kubwa, nunua kamera ambayo ni ya kawaida. Unaweza kuchukua kamera ya milioni 1 au milioni 2. Baada ya hapo budget nyingine au pesa nyingine ambayo inabaki ukanunua vitu vingine ambavyo vinaweza vikasupport kamera yako kama gimbal, stand, kwa mfano huwezi kupiga picha nzuri kama una taa mbaya, huwezi kupata video nzuri kama una taa mbaya. Kwa hiyo unazingatia hivyo. Kwa hiyo usikimbilie kununua kamera ya milioni 5 au milioni 10 wakati budget ya mfukoni wako hairuhusu kufanya hivyo. Kwa hiyo zingatia kamera, na nizingatia budget yako mfukoni inasemaje. Budget yako ikikuruhusu chukua. Kama budget yako inakuruhusu kuchukua kamera za milioni 10, chukua. Kama budget yako haikuruhusu hivyo, una budget ya milioni 2, milioni ngapi, tafuta kamera ambayo iko na nini, na ipo sambamba na budget yako. Lakini pia zingatia mtu ambao anaweza kusupport kamera yako ili kutoa vitu video au picha nzuri. Kwa hiyo ni vitu vitatu vya kuzingatia. Lakini pia usiogope kuuliza kama unataka kununua kamera, usiogope kuuliza kwa watu ambao ni wataalamu wa mambo ya picha na video. Lakini pia usiogope kuuliza watu ambao tayari wameshakuzidi, labda mtu anapiga picha miaka 10. Usiogope kumuuliza, bwana mimi nataka nishoot, labda niwe na mtu wa kushoot video, ni kamera gani ambayo itanifaa? Au labda mimi nataka niwe napiga picha, ni kamera gani ambayo itanifaa? Hivyo. Kwa hiyo usiogope kuuliza. Uliza kwa watu watakusaidia, utaweza kujua kamera gani inakufaa, ili ukija kununua usije kujuta au kujilaumu baadaye kwamba nilinunua kamera inafanya kazi mbaya au inanipa quality mbaya au inanipa usumbufu. Wewe kusaidia. Lakini kama unataka video ambayo itaelezea kamera za bei che au kamera za bei rahisi katika mwaka huu, tafadhali andika comment ya ndio hapo chini. Lakini pia usisahau kusubscribe kwa ajili ya video kama hizi zijazo mbeleni. See you. Leo nimeflow sana. Ni moja tu.